Kwa kweli ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, tegeni sikio, mwenye kalamu, mwenye karatasi ajiweke tayari, kwa sababu naamini kwamba mashehe wetu na wahubiri wa upande wa pili na kwamba kwa siku ya leo wametuandalia mambo mazuri insha Allah. Kwa hiyo kabla tuanze, ni kwamba naamini kwamba hapa mbele zenu kuna wageni tofauti, na jana alhamdulillah kila mmoja alizungumza, na naamini kwamba huenda ameshafahamu. Lakini pamoja na hilo ni kwamba kuna mmoja ambaye ni kiongozi wa dini, na hilo ni muhimu sana, lazima watu tumfahamu kabla ya kuendelea. Na ikiwa kwamba yuko ndani, naamini kwamba anawakilisha viongozi wenzake. Kwa hiyo inshallah, kwa heshima yake, nitamwomba kwa sekunde 30 inshallah aje atolee Uislamu salamu, na moja kwa moja jitambulishe, labda ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wamfahamu yeye ni nani na kazi gani anayofanya katika umma. Fanya tafadhali, nashukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Naam, kwamba sisi tumekuja hapa tangu jana alhamdulillah. Na nashukuru kuona vijana wamekumbuka, sababu hana kosa mwenye kukosa, bali anakosa mwenye kudumu katika makosa inshallah. Kwa hivyo jana tulianza pamoja katika hadhara hii tukiwakilisha uongozi wa Uislamu katika jimbo la Nord Kivu, lakini mimi binafsi na husika na uongozi wa region islamiki ya Goma na teritori ya Nyiragongo kuhusu masala ya kilito katika mji wa Goma. Kwa majina naitwa Ahmadi, Sheikh Ahmad Mahmud Jiru. Na hivyo hivyo ndugu zetu wageni ambao wamekuja, tangu walifika tuliweza kuwaliongelea ili kuwarahisishia usiwe shida kidogo kidogo ambazo wanaweza wakapata. Hiyo sababu tunakuwa karibu yao inshallah. Kwa hivyo sote tunasema tena salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Kwa hiyo nawaza wamemsikiliza Sheikh Ahmad, ni kwamba ni representant regional chargé d'acquis katika province yetu au vile ya Goma na territoire ya Nyiragongo alhamdulillah. Kwa hiyo ni kwamba baada hilo moja kwa moja tutakuwa tumeanza, na kwa kuanza natizama kwa upande wangu hapa kuna kijana bwana mdogo, naamini kwamba huenda kwa siku ya leo ndiye atakayekuwa mwenyekiti kwa upande wa Kikristo. Wala usijali, nitakupatia muda wako. Kwa hiyo kwa kuanza, lazima tuanze kwa kisomo cha Qur'ani ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie heri na baraka katika mkutano wa leo insha Allah. Kwa hiyo tunamkaribisha Sheikh wetu insha Allah, ili kwamba hafidhi Qur'an insha Allah, ili kwamba atuanzie kwa kisomo cha Qur'ani aya moja ima aya mbili kiasi ambacho Allah atamjalia. Fanya tafadhali, mashukuru. وإن أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون علينا من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا ميدا لأولنا وآخرنا وآية منك ورزقنا
قلت للناس فاتذوني وأمي إلى غير من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسي إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليه شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إذ تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الأكيم قال الله آتى يوم يغفر الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنه ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم ولله ملك السماوات والأرض وله فيهم وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Yale anasema kwenye Mwenyezi Mungu, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kisomo hiki kenye kheri, kenye baraka, ikuwe sababu mojawapo ya Allah kutusamehe madhambi zetu. Allahu amin. Kwa hiyo baada hicho ni kwamba ndugu zangu, moja kwa moja tunaanza mkutano wetu kirasmi, na kama vile nilivyosema ni kwamba mada ya leo, je, Yesu kafa msalabani? Kwa hiyo hebu acha nipatie ndugu yangu mwenyekiti mwenza, ili kwamba moja moja amkaribishe yule atakayesimamisha mada kwa upande wa Kikristo kwa dakika 20. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa upande wa Islamu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia muda kama huu. Yale yalipita na siku ya leo tunajili siku nyingine. Basi tunakuwa na saa 9 na dakika 37. Asante sana. Msomaji? Msomaji wangu. Naam. Upo? Nipo. 27:17 Methali. Kitabu cha Methali 27:17. Methali 27:17 kuja kisema. Methali 27:17 inasema hivi. Inasemaje? Inasema. Chuma unaoa chuma. Chuma inanoa chuma. Huwezi kuangalia mti ananoa chuma kwele. Chuma unaoa chuma. Hivyo mtu ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Tulia. Kwa hivyo basi sababu chuma unaoa chuma, nimkaribishe chuma fulani hivi ustadi jini Emali Zaza. Karibu sana hapo kwa ajili ya kunoa chuma ambayo inakuja karibu hapa. Karibu. Wakristo, amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nanyi. Waislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasikia kuna wana anasema malaika, nani akakujibu akakwambia hivi? Somaji. Naam. Qur'ani 94. Kitabu cha Qur'ani 94 inakuja kusema. Ndio. 94 kitabu cha Qur'ani inakuja kwa kasi kusema hivi. Twende. Inasema, Enyi mlioamini. Twende. Mtakaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu. Twende. Basi msifanye jambo ila kwa ithibati. Wala msimwambie yule anayekutoleeni salamu ya kwamba wewe si Muislamu. Hayo msimongeze. Nikwambia asalamu alaykum najibu sawa sawa kabisa. Haya, naanza sasa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam.
barikiwe sana. Na wengine wao wanaendelea kumkataa Muhammad, Mwenyezi Mungu atawalaani. Mada iliyoko mezani, je, Yesu alikufa msalabani? Hii ni mada, naomba msikilize vizuri, maana leo Qur'ani inakwenda kutuambia Yesu alikufa. Na ikiwa Yesu alikufa, sasa mtaendelea mnafanya nini huko? Mwendelee kukataa Yesu hakufa. Kwa hiyo nitakapopita, nisikilizeni vizuri, andikeni vizuri, alafu tuende pamoja. Lakini tatizo liko wapi? Tatizo kubwa ni watu wanaendelea kujifanya kana kwamba hawaoni. Lakini je, Yesu alikufa? Msomaji, naam. Moja kumi na nane wa Korinto wa kwanza. Twende. Wa Korinto wa kwanza. Moja kumi na nane. Kitabu cha Korinto wa kwanza moja kumi na nane inakuja ikisema. Nasemaje? Wa Korinto wa kwanza moja aya ya kumi na nane inasema hivi. Kwa sababu neno la msalaba kwao, neno la msalaba kwao wana kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Wanaopotea, tukizungumza msalaba nini? Ni upuuzi. Wanaokolewa kama tunaona mapenzi ya jana tena, bali kwetu sisi tunaokolewa, sisi tunaokubali Yesu kama Bwana kwa neno la kwao. Wa Filipi inakuja ikisema. Wafilipi 3:18 inakuja kwa kasi ikisema hivi. Kwa wale ambao wanakataa msalaba inakuwaje tena? Wafilipi 3:18 inasema. Ndio. Maana wengi huenenda ambao nimewaambia ninyi habari zao. Kuna wale ambao habari zao zimezungumziwa tangu zamani kwa Bwana. Na sasa nawaambia hata kwa machozi. Kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Hao kwanza ni adui za msalaba wa nani? Wa Kristo. Tende? Mwisho wao, kwanza wale ambao wanakataa msalaba wa Kristo kama Waislamu, mwisho wao ni nini? Mwisho wao ni uharibifu. Kwanza tufanye nini? Wataharibiwa. Wataharibiwa, maliza kwa nini? Inasema? Mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao, Mungu wao, wale askari na yule jemadari na wale watumishi wa Wayahudi. Ndio.
Uh-huh.
Rudia andiko. Yasema hivi. Eh? 10:11 yasema. Eh? Na kama Mwenyezi Mungu ndio angaliwapa watu upesi upesi, eh? Shari, eh? Wanayojimizia iwafike. Ndio. Kama wanayojimizia kuletwa heri, eh? Bila shaka, bila shaka, wakalitimizia muda wao. Wakalitimizia muda wao. Mara moja, eh? Wakachifilia mbali. Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile, rudia tena, miili ni kurani kabisa.
anakuja akisema hiyo nyingine, hiyo nyingine yangu 5:117 inakuja akisema 5:117 inasema hivi, ndio inasema yaani 5:118 pale iko pale kabisa inasema hivi lakini hiyo ni msiba sana. Ila nitaka gani kwa sababu tunakula kufundishana.
na tatizo lenye liko hapa ni kwamba ndugu zetu wa Kristo wanaombea sana kitabu cha Biblia, lakini kwamba watakiinua kitabu chao. Na nitaenda pamoja na mwenyekiti nimsaidie, alitoa katika andiko la Mithali 27:17 kwamba chuma hunoa chuma. Akatoa mfano, huwezi ukaona wapi au mbao ukanoa na chuma. Lakini tulizani sio tusimambia kaleo kaleo ni mbao ni chuma tunaiona na nini na chuma. Kwa hiyo ni bali na uongo hili ndio hii bali nani bali nani. Kwa sababu wezekana sinakoma chuma zikama chuma wakati kireza wala taena tae kireyo na tae kireyo ni chuma wala zimeshaba ayo yu kwa kumisaidia kundetu amezi mamaaka ayatakwa kwa kumisaidia kumisaidia kwamba mwapuwasikia wakisi wanatua salamu na zima msuguwe kama oga ni kinani ebo nne 79 kurana yitu hapa nne 79 kitabu cha Qur'an alafu nimeza kwenye maaka inasema leo wema uliokufikia sawa umechoka kwa Mwenyezi Mungu. Hata 89 na karaka nenda hapo kwenye na kusudia kwenye mada yangu 89 inasema, alafu katika aya yake ya 197 ambayo ilikuwa imesoma hapa kaikata kipande inasema ndio wanataka makafiri wa Kiarabu. Unaona kuna baadhi ya watu ni makafiri, tukijana mtu kafiri ndani itakuwa ni mada nyingine, lakini unataka kwamba zama za mtume pale ndio makafiri na ukwenda katika kabila la Kiarabu. Waarabu sio nini? Waarabu ni kabila. Maliza. Lao ungekufuru kama alivyokufuru wao. Na wale ni watu ambao walikuwa wamekufuru baada watu walikuwa wamekufuru. Basi nataka niona hao waliokufuru hawa walikuwa wanasema maneno gani? Ruka 157 hapo. 457. 157. Hapo hapo. Inasema hivi. Hapo anaelezea habari ya watu waliokufuru. Nataka kuona kama walikufuru. Hei mliopewa kitabu. Sawa. Kwa nini 4157? 4157. Ulikuwa unasoma kitabu kingine cha tatu hapo. Inasema hivi. Eh. Baada ya kumlaani shetani na kulitukuza jina lake Mwenyezi Mungu. Ah. Na kwa ajili ya kusema kwao. Kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa. Sio hali tu hili. Kuna watu wanasema Mungu alisema kwamba hao watu wametajwa ndani ya Qur'ani kwa mwana wa Mariamu. Sawa. Mtume wa Mungu. Ndio. Hali hawakumua. Wala hawakumsulubu. Cha kwanza pasta ametangaza kwamba Qur'ani inasema kwamba Yesu hakuuawa wala hakusulubishwa. Hapa kwa maana tena endelea. Yeye ameenda kwa haya kwamba hakusulubishwa wala hakuuawa. Maliza haya. Bali. Bali. Wali babaishiwa mtu mwingine wa wakipananishiwa mtu mwingine wakamkani kwamba ni nabii Isa. Alipoka kujitia swali yake ndio kwamba nitumiza ni nani huyo aliyepananishwa na Yesu, na ndio usema kwa jibu tutoe siri. Tutoe siri. Ni nani huyo aliyebabaishwa wakamkani kwamba ni Yesu kwenye kitabu chake 15:1 alafu chakwa kwenye mada Mariko 13:21 15:21 inakuja ikisema leo Mariko ah inakuja ikisema inasemaje? Inasema baba aha 21 inasema leo maana aha mwana wa Adamu 15 Mariko 15 Mariko 21 15:21 utanipata msomaji inasema hivi wakamtuhusisha mtu idara nisomee kidogo aliyekuwa akipita mpe bwana mdogo anisaidie kusoma 15:21 Mariko ndio wakamshurikisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani. Unaona, wakamshurikisha mtu alikuwa anapita akitoka mashamba. Simoni Mkirene huyo alikuwa anaitwa Simoni Mkirene, baba yao ni Sahanda. Sawa. Na Narufu aha Narufu sawa ili auchukue kwa huyu mtu anatoka mashambani wakampa
sifeni. Apa sahaja pun.
kabisa acha.
Mwenyezi Mungu. Anaenda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Anasema kule kwa mbinguni mimi hawezi kufanyaje? Hawezi kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
kijana mwami dakika 10 karibu sana Elia. Karibu sana kwa haraka. Najua ni heri kuchukua mguu kuliko kuchukua ulimi. Usio jamani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nipende tu nimsaidie kakangu kwa kile ambacho amemalizia. Amesoma andiko la Waebrania 5:7, andiko ambalo linasema kwamba Yesu aliokolewa katika nini? Mauti. Hivi mtu anaweza kuokolewa katika mauti na kufa? Ndio akija aona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usimani kuna kuwa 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 kuna
wakristo haleluya. Walipokuwa njiani, sikiliza, walipokuwa njiani tena walikutana
nikamsimamisha mwalimu wangu. Ni mimi ambaye niko kwenye kitu wake nikamsimamisha. Hiyo ni kosa ambayo ilifanyika kwa yeye mayai kwenye bite. Jambo la pili, mwenye haki ni jasiri kama simba. Na kusimama. Na mimi tunasimama mpaka sababu katika jina la Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimkaribishe basi mwalimu, karibu sana. Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka, kwanza lazima nikurekebishe. Fahamuni ya kwamba nyinyi ni waalikwa. Maandalizi ni sisi. Gharama zote sisi. Kwa lazima muende kwa mpangilio wetu. Sawa? Kadiri. La pili ni kwamba inshallah. La pili ni kwamba jameni nilisema kwamba unajua sisi jamaa hawa lazima tuwe tunaelekeza kwa utaratibu. Bwana Isaka upande wa Rabi alionyesha utaratibu kisheria kama vile Waisraeli Wayahudi, ikiwa kwamba mtu nisiguse kwa sababu mimi si muumini. Nikiingia ndani itakuwa hatari sana. Kwa hiyo muda ambao unafika ni muda mzuri sasa, muda wa kukosoa uchafu ambao ndugu zetu wameweka katika maandiko. Kwa hiyo inshallah tutamkaribisha Sheikh Abubakar kwa dakika 10 ili kwamba aje akosoe kila uchafu ambao ndugu zetu wameweka katika maandiko. Haya, atakufanyia tafadhali na kushukuru. Takbir. Unajua ndio maana hata jana nilipokuwa naongea niliwaambia hao wanaposoma wajitahidi kuwa naangalia utafiti ulivyo. Tatizo limekuja hapa ni kitabu tu. Naomba samahani, ni haki kuomba ili kuweka mambo sawa, kutoa tofauti na Waislamu na Wakristo wasiende wakichwa tumegombania kitabu nini kilichokuwa. Hebu nipe kile kitabu. Naomba samahani. Shukrani. Unaona hicho kitabu ni Biblia kabisa imeandikwa. Haina matatizo na hilo neno waliweka, lakini tofauti na kujaje, hii Biblia ukiangalia imeandikwa Kenya. Ndio ni tafsiri. Mutemi fans. Wakachana. Inakuwa huyu mmoja. Sababu walikaa. Kwa nini walikaa? Waliona kuna mitihani, kuna maneno yaliokuwa huko ambayo ni matatizo. Unaona hii? Hii iliandikwa His Excellency Sekou mwaka wa 52. Sasa ukisoma hii kuna maneno yako humu ambayo humu wameongeza. Hilo ndio tatizo tu. Humu hamna neno Yesu. Wao humu wataongeza Yesu. Sasa ikiwa ni hivyo, hebu twende kama walivyosoma wao. Sawa? Hebu nisomee pale pale ninavyosema. Alafu nisikilize kwa makini. Ile hebu nisomee 15:21 hiyo mali. Hiyo ndio andiko lao ile la zamani hapa kabisa. Wala hakuna haja. Mimi nataka ile haya moja tunafunga mkataba. Hii na ile moja sitaongeza spidi na hawa watasoma na wataelewa. Hebu soma inasemaje? Nasema. Ndio. Walipokuwa njiani. Ndio. Walikutana na mtu mmoja aitwa Simeon. Ndio. Mwenyeji wa Kurene. Kabisa. Yeye alikuwa baba yao Elsekana na Rufo. Ndio. Wakati huo walikuwa wakitoka shambani. Aha. Basi wakamlazimisha Simeon. Ndio. Auchukue msalaba wa Yesu. Simama. Anayechukua msalaba wa Yesu hapa nani? Simeon. Hapo tumekubaliana. Yesu yuko pembeni, Simeon anachukua nini? Msalaba. Sawa kabisa. Endelea. Kisha wakampeleka Yesu mpaka mahali patoko kwa Golgotha. Swali. Simeon anachukua msalaba. Mimi nakubali. Hiyo nayo kutayarishi. Subutu. Waisi na kukunja 10. Tikisha mkono kidogo. Kohoa kidogo. Takbiru. Hiyo haya haijawaga, haipo na haipatikana. Kwa hiyo ikiwa Simoni alienda na msalaba, ina maana Yesu hakusulubiwa. Na ikiwa aliyesulubiwa ni Simoni
kwa kweli ndio alikuwa na msalaba. Hebu soma hiyo sasa ya mwaka 152. Sikiliza sasa amna Yesu ili uhakikishe kama Yesu iliongezwa. Sikiliza hiyo. Inasemaje? Yesu shika moja. Ni hata 22 tu shika tatu hapo. Wakamleta mahala Petro kwa Golgotha. Simoni ameshapewa msalaba wa Yeah.
Kama kuna mwenyewe na kuhusiana na Yesu. Tanga
kwenda hiyo. Kwa hivyo tunashukuru leo ameingia kumwona katika Uislamu. Asubuhi pale tulikuwa tunachagua dada yetu na jamaa wengine mlikuwa pale. Walikuwa kwenye safari hiyo. Ambao walikuwa kupata ile asalamu. Kisha aliona haki na ameingia katika Uislamu. Na ni nuru hii ni faida imepatikana kwa sisi kufika maeneo kama haya. Lakini leo muhadhara umechelewa hapa kwanza. Na haya mambo lazima ifike mahala Waislamu yalikwenda straight. Kila mtu aelewe. Unaona kazi tunayofanya ya kuhubiri Uislamu. Hiyo inasababisha haya yote. Leo imeletwa Biblia ya 2020. Imetafsiriwa Kenya. Ya 2020, yaani mwaka uliopita. Sasa bado hapo ni sisi kule Tanzania katika mahubiri azaidi tushapiga marufuku kupaka baadhi ya vitu kusoma katika kwa sababu wenzetu wanajitahidi yake ni kukicha kutafuta mambo ambayo yatakuwa nafuu katika mijadala. Lakini kwa sababu ya kitu lakini ukweli uko wazi. Mimi nakiripo hapa na watu wengine wanaweza wakaitazama na tuingoze katika mitandao. Kwa Chima ambaye kuna sehemu inasema sofu ni maarufu kidogo kwa kinywa chake anakiri, anasema Ulaya itakapofika 2050 Waislamu wanaweza kutangaza Islamic State katika mataifa ya Ulaya na Marekani. Kwa nini? Namna Waislamu wanavyoingia katika Uislamu, makanisa yanayobadilishwa na kugeuzwa misikiti na kugeuzwa majumba ya maisha ya kawaida. Ni hii kazi tunayoifanya hapa ya kutangaza Mwenyezi Mungu. Leo kazi ya kutangaza Mwenyezi Mungu eti inadhalilika kwa sababu ya dola 250 na kwa mahala hawa wamekuja tangu saa 7 wako hapa tangu saa 7 wanashindwa kuzungumza, wamekaa mpaka wanajitoresha, watoka wanakwenda kule nje. Mimi sasa kwanza ni wageni wamealikwa waeleke chochote, ukumbi unajiza hawaelewi. Kwa nini tu eti pesa ya kutosheleza kuwapa wale ili tuwashike vifaa tutangaze Mwenyezi Mungu ilivyowezekana? Kwa kuoma hii ni aibu. Kwa Uislamu hii ni aibu, lakini haishangazi. Ndio maana Yesu alisema itakuwa ngumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni rahisi zaidi ngamia kupenda katika chuki ya Uislamu kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu matajiri wao kwa ule utajiri waliokuwa nao inafika mahala wanasahau kwamba wao katika walichopewa na Allah kuna mafungu kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya wanyonge, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya wasiojiweza. Wanaona kila kitu wamepata kwa nguvu zao, ujanja wao, mamlaka yao, vyeo vyao, hayo ndio wanayoona. Sasa sisi ambao tuna kidogo kidogo ifike mahala kufanya maamuzi. Wewe leo unajiona ni Muislamu, unataka au wakuu Mungu aliyekuwa anakula chakula na kwenda chooni. Hiyo ni neema. Kuna wenzako hapo wanaimita Mungu alikuwa anakula kama wao, alikuwa anajisaidia kama wao. Lakini uwezi kuambia hivyo na kumwambia huyu Mungu, huyu Mungu. Ukisoma katika Luka 2:21, ilipofika siku ya nane Yesu alitahiriwa. Lakini mtu anafanya pamoja atahiriwa. Wewe bado Mungu tu Mungu. Sasa wewe Mungu anaweza kutahiriwa. Na wale walioteni Mungu watakuja na. Kwa hiyo wewe umepata neema ya kuwa Muislamu. Leo hauabudu mti, hauabudu mtu, hauabudu mlima. Wewe unafikiri Uislamu umekufika hivi? Kuna watu walitoa maisha yao. Kuna watu walitoa muda wao. Kuna watu walitoa mali zao. Kuna watu walitumika kwa ajili ya Uislamu kama Uislamu unafika. Dakika mbili tunakuwa historia. Mwaka wa sita wa utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwaka ule alikuita amul usni, yani mwaka wa majonzi. Ni mwaka ambao kwanza alikufa mzee Abu Talib mlezi ami yake na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaka huo alikufa mama Khadija, Khadija binti Khuwailid, ambaye ndiye sponsor wa mwanzo wa Uislamu, aliyetoa mali zake zote akamkabidhi mtume kwa ajili ya Uislamu. Alikufa katika mwaka wa sita wa utume wa mtume wetu Muhammad. Mnajua kwa nini alikufa mwaka wa sita? Kwa nini Mzee Abu Talib alikufa mwaka wa sita? Mwaka wa sita ndio mwaka ambao ulifungwa mkataba Bani Abdul Muttalib, walitengwa wakaondolewa katika mji wa Maka, wakapelekwa katika jangwa inaitwa Shida Nidhali, wakakaa katika ile jangwa kwa miaka miwili. Walitengwa na jamii, mtume na watu wake na ukoo wake walitengwa na jamii, wakawekwa katika jangwa.
jangwa wakakaa jangwani miaka miwili, marufuku kuuza kwa Makureishi, marufuku kununua kwa Makureishi. Wakiwa jangwani kwa miaka miwili, ilifika mahala mpaka Mtume na maswahaba walikuwa wanakula manyasi ya ardhi ambayo sio mboga katika maisha ya kawaida, wakapata maradhi, magonjwa ya milipuko, magonjwa ya tumbo, ikapelekea kifo cha mama Khadija Basra, ikapelekea kifo cha mzee Abu Talib mlezi wa Uislamu. Hawa walikufa wakiwa katika jangwa kwa ajili ya Uislamu. Leo Uislamu leo umefika kwenye Israeli, basi hata kushughulikia hatuzaki. Angalieni wenzenu wasiokuwa Waislamu, jitihada wanazofanya katika kuitangaza dini yao. Hawana Mungu wao, hawana mtume wao, hawana kitabu wao, kila kitu kinachohusiana na ukalifu na wanadamu, lakini jitihada wameiweka katika dini yao, hakuna mchezo. Leo sisi tuna dini ya kweli, tuna Mungu wa kweli, Mungu asiyeonekana, Mungu asiyelala, Mungu asiyekula, Mungu asiye na udhaifu wote ameepukana nao, lakini tunashindwa kujitoa kwa ajili ya Uislamu. Angalia mwaka wa sita, huu mwaka ulikuwa una mambo mazito. Namaliza ujumbe huu maalum siku ya leo kwa kuileta mbele yako familia. Familia ilikuwa tumlete sahaba Jarir Abdullah bin Qudama As-Sahmi, lakini mkasa wake ni mrefu. Niilete familia ya mzee Yasir. Mzee Yasir yeye katika ardhi ya Maka alikuwa anaishi kama mwitifaki. Maka walikuwa wanaishi katika matabaka matatu, kuna Makureishi mabwana, kuna Waarabu waliohamia walitoa waitifaki, alafu kuna watu weusi ambao walikuwa wanachukuliwa kama watumwa. Hao Waarabu waliohamia kutoka mataifa mengine nao pia huwa wanafanywa watumwa. Sasa mzee Yasir yuko pale, mtoto wake amekwenda kwa Mtume, amesikia mafundisho ya Uislamu, akatoa shahada, aliitwa Ammar bin Yasir, akatoa shahada, akaingia katika Uislamu. Mama yake alikuwa mtumwa katika nyumba ya Abu Sufyan, anaitwa Sumaiya. Baada ya Ammar kuingia katika Uislamu, akaenda akamlingania mama yake, akamwambia, mama, imekuja dini ya Mtume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inasema watu wote wako sawa, dini inafundisha mambo mengi, mimi ninaamini. Mama naye akatoa shahada mbele ya mtoto wake, akaingia katika Uislamu. Baba anakuja anamuuliza, nini kinachoendelea? Anamwambia, kuna dini imeletwa hapa na Mtume, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya kweli. Baba akatoa shahada, wakaingia katika Uislamu. Wakati Waislamu wanateswa, wanatengwa, wako jangwani mwaka wa sita, hawa waliobakia katika mitaa wanaoendelea kusilimu wakawa wanachukuliwa, wanatolewa katika majumba yao, mpaka Mungu akaleta aya katika Qur'an. Kuna watu wametolewa majumbani mwao, mijini mwao, pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Ndio hawa watu watatu, baba, mama na mtoto, wakachukuliwa saa saba mchana, wakawekwa katika jangwa, wakapunguzwa nguo zao, wakawa wanapigwa mijeledi. Baba, mama na mtoto wanaambiwa, ushukuru Hubal, mtaje Hubal kuwa ndiye Mungu wako. Wao wanasema Allahu ahad, Allahu ahad, Allahu ahad. Sikiza vizuri, mama anafungwa katika kiguzo pale, kiguzo kilewekwa katika kiguzo pale, baba yuko pale, mama yuko pale, mtoto yuko hapa, wamefungwa katika nguzo tatu saa saba mchana, kwa sababu sio kwa Waislamu wanaamini Uislamu. Baada ya kifungo hicho wanapigwa mijeledi, anafunguliwa mama, anafunguliwa mama, analala kwa kichalichali. Abu Jahal anakuja na salamu ya Huba, anamwambia ushukuru Huba, mtaja Huba kwa ndiye Mungu wako. Mama anayakusanya mate katika kinywa chake na makohozi anayarusha katika uso wa Abu Jahal. Abu Jahal ni amu ishabi kufira, ni mtu mtakatifu, mtu mkubwa katika ardhi ya Maka, lakini mate ya mwanamke ambaye alikuwa mtumwa katika mmoja wao yanakuja katika uso wake. Akaona huyu udhalili mkubwa sana, akauchukua mkuki wenye mchakato akaukita katika sehemu za siri za imama akiwa amelala duniani. Mkuki ule unaingia katika sehemu za siri za mama, damu inatoka inaruka. Mama anasema ahadu, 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 Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu mmoja. Katika kuitangaza dini tunabidi sana, katika kuitangaza dini kuna tabu sana. Dini wewe ya dini, angalia maisha walioishi wanafunzi wa Yesu. Tunajua kwamba katika kutangaza dini kuna tabu. Yohana wa Zebedayo, Yohana wa Zebedayo katika wanafunzi wa Yesu waliishi kwa umri mrefu sana. Wakati Yesu anaondoka anakwenda mbinguni mwaka wa 33, kwa sababu Yesu alifundisha dini kwa muda wa miaka mitatu tu. Haya mambo yote waliosikia kuhusu Yesu alihubiri miaka mitatu. Mwaka wa 30 ndio alianza kusoma Mathayo 3:23, mwaka wa 33 akapaa mbinguni. Sasa Yesu alipoenda zake mbinguni, Warumi ndio walikuwa wanatawala Yerusalemu.
mwaka wa 99 Yohana Masemedani akiwa na miaka 100 kasoro miezi kadhaa alikamatwa na Warumi akapigwa bakora 100 hadharani. Ili yake alipokuwa hakufa akachukuliwa akaenda kufungwa katika gereza. Gereza lenyewe lilikuwa ni kisiwa kiko katikati ya bahari, wakati huo kinaitwa Patmo, sasa hivi kinaitwa Cyprus. Akawekwa katika kisiwa hili, hakuna mtu, hakuna vyakula, kuna wanyama tu. Akawekwa huko hivi wanyama wakali wamtafune, wamle, wammalize. Ndiyo Yesu akamletea ufunuo kule akiwa kisiwani. Patmo unaitwa ufunuo wa Yohana, aliletewa akiwa gerezani akiwa mfungwa. Kila sehemu ya mwili wake ilikuwa kuna majeraha, kwa sababu alitangaza dini ya Mungu. Dini ya Mungu ina matatizo kati ya kuitangaza. Sasa ukubali misukosuko, sio amen, inelewe ni Uislamu. Tayari mama amekitwa mkuki katika usiku wake. Mama anasema Allahu ahad. Abujahali akakasirika, akaamrisha walete ngamia wawili. Ngamia mmoja akafua mama mguu wa kulia, ngamia mwingine akafua mama mguu wa kushoto. Ngamia wa kulia akaamrishwa aende, na ngamia wa kushoto akaamrishwa aende. Kwa nguvu za hawa wanyama miguu ya mama ikawa imeachana, inatambuka. Kwa nguvu za hawa wanyama mama akawa anapasuka mwili wake, maumbo yaliyoko ndani, matumbo, babadada, simategeni yakawa yanamwika mbele ya mtoto wake anatazama, na mume wake anatazama, mpaka roho inatoka katika mwili wake. Mama Sumaiya anasema ahadu, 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 Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Na huyu ndiye mtu wa kwanza aliyekufa kwa ajili ya dini ya Uislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke, mwanamke ndiye mtu wa kwanza kufa kwa ajili ya dini. Maana wakati huo haijapigwa vita yoyote, hakuna chochote kilichotokea. Mtu wa kwanza kufa kwa ajili ya Uislamu ni mwanamke. Leo wenzetu wametoa maisha hii, mimi na wewe tumefika Uislamu. Sisi tunafanya nini kwa ajili ya Uislamu? Tuwaza kwa ajili ya vizazi vya baadaye. Hii tunataka tuishi leo, tunanganyana nani hapa atakayeka mbele? Anaweza kwa familia. Nataka niulize swali katika ukumbi, kwa Kristo na Uislamu. Mtu mmoja mwenye umri wa miaka 100 aliyoishi kwa familia hiyo, ni mtu hapa ni mwingine ba. Aliyetimiza umri wa miaka 100. Asiye nani? Hakuna. Na sio huko ndani. Unaweza ukatoka hapa, ukatembea Goma nzima, unamtafuta mtu mwenye miaka 100. Unaweza ukampata mmoja tena akiletwa anakuwa kielelezo, watu wanampigia mbali. Kwa nini kwa miaka 100 ni ajabu? Ndiyo ilikuwa ajabu. Lakini nataka nikuulize swali la ufahamu. Ili Goma hii tangu watu wanaanza kuishi miaka 100 ijafika wapi? Simamia kwa mamia ya miaka. Kwa hiyo leo tutafuta mtu mmoja mwenye miaka 100 tunakosa. Maana yake watu wote ambao walikuwa wanaishi Goma leo hii walikuwa na miaka 100, 107, 108, 110 washakufa tayari, washaenda zao katika jimbo la ardhi. Na wewe una miaka 40 sasa hivi huko hapa, baada ya miaka 60 hakujaribu kusema kwenye miaka 100 aliyoishi Goma hata kuwepo wa kunyoosha. Wewe una miaka 40 ungekuwepo wakati huo ungenyoosha, lakini hata tokea wa kunyoosha kama ambavyo leo hajatokea wa kunyoosha, unadhani wakati huo utakuwa wapi? Na kwa hapa katika jimbo la ardhi kwa lazima tufanye maandalizi kwa ajili ya akhera yetu. Lazima tufanye maandalizi kwa ajili ya usalama huu. Hapa sisi tumeufunga, tutamaliza maswali hapa, tumeufunga hatuifanye mhadhara ambao kila mtu wa Goma atapata taarifa. Ukumbi huu ni mdogo sana, watu wakipata taarifa tunakaa kinyong'onyoni. Takbira inapigwa, vitu vizito kama hivi vya shambagai, takbira wala ukumbi hauzizini. Angalia, angalieni madibeti yaliyofanyika na Islamu. Allah shahidi, tutumie hiyo. Wale Wakristo walitaka kanisani, Waislamu tukaenda tukameza ile kanisa la Mtakatifu. Tukasali ndani ya kanisa, tukatoa adhana ndani ya kanisa, kanisa la Sabato, ikapigwa adhana ndani ya kanisa. Wao wafaru, wao wapa, si ndio hizi siku za dhambi. Watu wakaenda msala, wakasali ndani ya kanisa. Maana ile ni ishara, kuna siku itakuja kanisa ni ishara. Sasa Goma hapa lazima muhadhara ufanyike. Na muhadhara hapa tunaenda kutoka kaeni na mimi sijeni maelezo, tutakuwa kiwanja cha wazi. Tutafanya muhadhara mmoja au siku mbili. Alafu tutakuja kuagana kwenye ukumbi tena kwa mara nyingine. Hii tutakuwa tumejiandaa jambo maalum kwa ajili ya ex-pasta. Ibada ya sakata. Huyu anataka awaoneshe watu jinsi vilema wanatengenezwa mpaka wanaletwa hadharani. Awaoneshe watu
mtu anakuja hapa anaweza kuleta daktari akampima akakwambia amekufa, lakini hajafa, wana mbinu gani wanatumia? Alafu mtu anakuja anaomba hivi, anasimama, anafuka. Haya mambo lazima watu wa Goma waweke wazi, sema inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, kakemeni kisamaibu hii ya leo ambayo tumepambana kuhakikisha tunaifuta, lazima ipatiwe ufumbuzi. Mimi nataka niwaombee hivyo Islamu mlikuwapa, mtoe fedha zenu, mtoe sadaka zenu, mtoe mali alizokupeni hapa kwa ajili ya dini yake, sio inshallah. Yawezekana kabisa leo tumekuja watu wachache, lakini wallahi wa billahi watu 13 na 13 katika kazi wa Kibadiri waliwashinda watu 1000 na zaidi. Uchache kwa Waislamu si hoja. Waislamu wanafanya mambo kwa maamuzi, sio kwa wingi. Waislamu wanao vitu walivyoambiwa kujifunza kwani Mungu kakutajarisi katika Qurani, lakini mbona watasema katiarisi mnawasaidia kwa watu jamii, ila alipokutaja yumbi mwisho akisema inafidhalika la hayati kuna mazingatio kwa watu wenye kutafakari. Sasa sisi lazima tuwe mfano wa nyuki, hatuwezi kuwa mfano wa nzi, hatuwezi. Nzi unaweza kuweka hapo, kuna haja wapate nzi 400 hapo, wewe ndio kadogosha tone moja tu la maji, kila mmoja anakamata njia yake, hawaelewi hata hapo duniani kwa sababu nini, wala hawajui. Na ndio maana kuna mtu mmoja akasema au nyatima, tunataka tutoe pesa zetu kwa ajili ya nini? Tumpe Allah na umpe Allah, unaweka nia kana kwamba unapata kishia wewe, ingekaa sadaka yako kubwa ya mwisho katika maisha yako unapata kuifanya. Tulienda Bagamoyo, makumbusho Bagamoyo ni kwa kale, una makumbusho mambo mengi sana, tukaonyesha kaburi la mwana wao, tupata hiyo historia. Walikuwa wanasafiri baharini na mke wake, chombo kikapasuka. Sasa katika kujiokoa wakiongelea, anaweza akaokolewa mmoja, mwingine akapona na mwingine akafa. Ule mwanamke na mwanaume wakasema, hapa tunafungana kazi za sekiuni, kama kuokoa watu watuokoe wote, au kama kufa tufe wote, tunapenda nao hapa. Na wakafa wakazikwa katika kaburi la pamoja Bagamoyo, pale liko linaitwa kaburi la wapenda nao. Ukifika unaliona liko pale, kwa historia yao, kaburi ya Mtume Sharifa, binti mmoja wa miaka 8, miaka hiyo hata bado hata uhuru wa Tanzania haijapata, wale magurushi walikuwa wanafanya yako pale, lakini tukaonyeshwa kaburi 1300 iliyopita, karne ya 13 alizikwa katika kaburi, yuko kaburini miaka 1300. Unajua nasubiri nini? Nini ni Waislamu, nini sio Wakristo, nini ni Waislamu? Wakristo hawa wanaamini mtu akifika kaburini ndio nyumba ya milele, na wao wanasema tumpeleke baba huyu kwenye nyumba ya milele. Kaburi ni eneo lingine, tunahamishwa kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, na pale kaburi pia tutahamishwa, itapigwa baragumu, utafufuliwa kama ulivyokuwa yukra kwa ilahu mjambe ya mtoro ya makitasamu. Anatuambia huyo aliyezikwa katika kaburi aliyezikwa miaka 1300, miaka 1300 yuko kaburini. Wewe unajua basi anakula nini, anasalia kijana, salama yake inapatikana kwa kijana. Maana kusaidia katika kaburi kwa mujibu wa Uislamu na dalili ziko wazi, maisha yanaendelea na maiti makaburini wanasikia. Kuna Mkristo mmoja anasema, ushahidi nao, Yesu alienda kaburini na akapita bila mtu aliyezikwa na akatoka. Kuna mmoja anasema, na Yohana kaenda kaburini na akamwita Lazaro aliyekuwa kaburini, Lazaro njoo huku nje, akatoka nje yule aliyekufa, hata amefungwa sana miguu na migongo, wanasema maiti haisikii. Angetoka hivyo chakuenda mambo hakuna maana katika ya hiyo. Sasa tunaposema kwamba tunautumikia Uislamu, maana yake tunafanya atakayotufaa baada ya kufa kwetu, kila mmoja atakwenda katika kaburi. Ninaomba leo tuandae usiku wetu wa kwanza kaburi, tusome Al-Nasra moja baada ya Al-Nasra, tumbembeleze Allah, tumwambie Allah maneno Allah ambayo yanampendeza. Baada ya hapo sisi inshallah Bogdani tutafute hii pesa ambayo ni gharama katika siku ya leo, na insha Allah na imani Allah ataifanikisha kwa mapenzi tuliyokuwa nayo na Uislamu, nia tuliyokuwa nayo na Uislamu, na malengo tuliyokuwa nayo ya kutangaza Uislamu. Insha Allah, Allah atajalia itapatikana wageni hawa watavukwa na aibu.
watafukwa na unyonge, hawatakuwa tena watu wenye stress kwa sababu ya kukosekana pesa za watu ambao wanazitumia. Sote ana pesa pamoja, tukimbele sana, basi tutawaita watu kwa awamu, na nina imani Allah atawaleta inshallah. Siku lazima kulipa. Kulipa dola ngapi Sheikh Abubakar? Kwa siku nani kulipa ngapi? Chukua microphone Sheikh. Wazee hapa baada ya kusema kwamba 400 tumekwama na mwenye hii ukumbi ni Muislamu, akasema bidhani nimefikia hivyo kuliko dola 800 kwa siku mbili, basi nafanya dola 500 kwa siku mbili. Na katika jitihada zetu tumejitahidi, na sisi kama wahadhiri tumejisoma kadri tulivyoweza, na baadhi ya Waislamu wakatusaidia. Siku ya jana tulimaliza, lakini wallahi wa billahi wa tabari, leo hatujalipa moja hiyo dola 200. Yaani mtu atuteremsha kutoka kwenye 400 hadi kwenye 250, na hiyo 250 kwa serikali wameniambia wako hapo nje, ikifika saa 11:45 niende nikabidhi hela ya watu. Sasa na sisi Waislamu ndio hao. Sasa ndio maana nasema na sisi, kwa kuwa sisi ndio Waislamu na tutaweza kuaibika. Sasa anatoka mtu pale ananiachia simu, tunakusanya hata simu 7 tunaenda kuacha kule. Tunakuja tunakuwa bali, sasa tunafanyaje? Mimi nitakuwa wa kwanza kuacha yangu. Na wewe na mwingine na mwingine. Si wote hapa tunaenda kumeishiwa. Sasa tunasopana. Mwenyewe na karatasi tunamrudishia, mwenyewe na hela tunachukua, unasema acha. Ah, unaona hata unaponiangalia sasa kusopana tena. Lakini ngojeni tuangalie hapa zime, kosa ngapi samani shehe kabili. Kwa hiyo Waislamu nadhani ujumbe umefika. Huko anahesabu pesa, jiandae Sheikh. Hapa tuko na donations 1000 francs kongole. Nawaza na hizo wakikusanya kusanya na zile francs 100. 100 ni ngapi? $100. $100 kwa ngapi? Hizi hapa. 30, 40, 50, 60. Maanake tuko na 100. Unakosa kwa 140. Mia na arobaini dola. Unajua Waislamu kutoa moyo tu sio tajiri. Wallahi. Kutoa ni maamuzi na moyo wako tusikie uchungu. Kwa sababu miongoni mwetu hasa upande wa sisi wanaume, kuna mtu anamkabidhi mtu dola 100 anaitwa Mombasa mahali. Mkuu anaona mzee, anaona mwezi ulikuwa vibaya vibaya, chukua kwanza hii $100 nipe kitani. Unatoa hela na msamaha tu. Mungu shawe kufanya hivyo. Sikuwa Mungu katika sisi wako. Tena vijana huku wako. Mia na msamaha. Alafu nashindwa kutoa dola 20 kwa ajili ya mama. Alafu nasema Mwenyezi Mungu ananiahidi afanye hivi. Wakati wewe moto unanunua kwa gharama kubwa. Moto unanunua kwa gharama kubwa. Lakini pepo unakataa kununua kwa maskini. Na Mungu ashakwambia ndio wewe kwa maana unakabisa kwa zima. Nimalizie tu sema tu kimoja Waislamu. Sadaka tunayotoa hii, wallahi hii ndio inafika kwenye akaunti yako. Zile zenye kuwa banki, wallahi sio sana. Zenye kuwa hapo mfukoni, wallahi sio sana. Na tukipigwa na pikipiki kwa hapo, wanatupangia fikra watu wengine. Uongo kweli? Waislamu uongo kweli? Hizi ulizoacha tu hapa kama ni senti, ndio ratiba yako. Na ukiondoka hakuna mtu atakuweza kukumbuka kutolea sadaka. Kuna wengine hapo wanamiliki nyumba za dawa wanavuka kwa baba yao. Hawacha wewe kukumbuka hata kuwatolea sadaka toka walikufa. Uongo kweli? Na wewe hivyo hivyo. Basi muangalie hii ndio Islam. Saka na dola. Haitakiwi tufike ile mlango hizi hela zikuenea, maana yake mnaniacha kodi mimi kwa sababu mimi ndo niliandika. Na mimi huko sina nini wala nini. Mkiniacha kodi na kwambie wa nani. Shukrani. Naam, Waislamu nadhiki vieleweka. Yule ambaye anataka mkopesha Allah, ujumbe tayari umefika. Panaposewa saka raundola, nadhani Waislamu tukijisopa undani, kuna uwezekano pesa hizo kupatikana. Semeni insha Allah. Waislamu na baridi, semeni insha Allah. Insha Allah. Napo safi, tusiaibike mbele ya makafiri. Natizama hizo, natizama hapo.
Utakuwa hatari kukosa pesa hizo. Kwa hiyo nadhani tayari alhamdulillah amemsikiliza Sheikh Juma, na katika yale ambayo amezungumza ameahidi kwamba baada ya muhadhara huu insha Allah kwa uwezo wa Mungu kutakuwa muhadhara mwingine huko uwanja wa ISA. Kwa hiyo kuweni makini, muda utakapofika mkutano huo mtafahamishwa insha Allah. Hivyo hivyo ni kwamba kuna duru mbalimbali ambayo inasomewa hapa kunako nani Komina Karisimbi hapo kesho kuanzia juze kuanzia juze hadi kuendelea. Kwa hiyo atakayehitajika inshallah, yule atakayejihisi kuja kuhudhuria kunako dua hiyo inshallah. Muhimu sana ni kwamba kina mama, kina baba, nyote kwa ujumla mnakaribishwa. Lakini pamoja na hilo, acha tumkabidhi muhusika kabisa ambaye atakayeongoza ratiba hiyo inshallah, ili kwamba yeye mwenyewe awaelekeze kile ambacho kitakachokuwepo kesho inshallah. Karibu sana ex-pastor, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad. Kwa hiyo nimepewa nafasi ya kuwasalimia, lakini waliokuwepo juzi majuzi na jana juzi na leo, wao tayari wameanza kuona mwangaza. Kinachozungumzwa hapa ni neno la Mungu. Isaya sura ile ya kwanza na mstari wake wa saba anasema, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Anaendelea kusema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ndugu zangu Waislamu, wakati mada zikiendelea dakika tano tu watu naingia kwenye maswali, wakati mada zikiendelea imetokea hitilafu hapa kidogo ya maneno. Biblia moja haisemi Yesu, Biblia nyingine inasema Yesu, lakini zote ni nini? Zote ni nini? Biblia. Hiyo inatumika kanisani na hiyo inatumika kanisani. Sasa huyu Mungu anayefundiliwa kwa maandiko tofauti tofauti ndani ya kitabu kile kile ni nani? Kitabu kimoja. Kimoja. Na hapa tukisema tuwaulize ndugu zetu, kuna kujibu watapata tabu. Mimi nilikuwa huko. Kwa mfano, msomaji, nipo. Hebu nisomee Luka 4. Kitabu cha Luka.
Nisomea hapo. 4:18. Inasema kwa haraka haraka. Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Tuliapo. Huyo ni Yesu. Yaani Luka alimsikia Yesu anasema haya maneno. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Sasa sikilize hiyo neno lenyewe. Jana tulipoanza kupanga uliona kwa moja kutoka kule. Na hivi na kitabu chake. Akaja Warumi. Mpaka pale. Kwa baba na baba mzee rudi kuna mambo mchana. Akarudi. Ile neno kile kitendo kilichotokea hapa. Anaweza akakigeuza kanisani. Ikawa tukio kubwa mno. Hata kitu tunamwambia haleluya. Unajua unapotaka kuhubiri neno lazima ulitazame. Na unapotaka kuomba lazima unielekee kwanza. Nataka nikwambie habari moja wewe baba na wewe baba. Sisi tulikwenda